Naru Classic. Yeah. Mambo ya leo ya shida yote aliyopita, ugonjwa huu naona zijatavita. Mambo ya leo ya shida yote aliyopita, ugonjwa huu naona zijatavita. Tena sauti yangu kuipaza, mana nao yaona mengi sana na nikwaza. Sijui mandiko vipi sasa yametimizwa, ama shetani mwenyewe anajitangaza. E baba Mungu, mbona kama unanyamaza? Ni kama vile usioni zinguvu za giza. Mpaka kanisa unatukataza, vipi mwanadamu amalize dunia ya kwanza? Pande zote kilio, sikuizi kifo kama utani. Hakuna makimbilio, hakuna kwenda kwa jirani. Wanatufunza uchoyo, tunajifungia ndani. Hizi mipango ya Mungu ni mipango ya shetani. Tumeazimishwa kufunga kinywa na pua, kwa maana ugonjwa unapitia kwa njia ya kupumua. Sikuizi sote maninja, wala kuna kuzingua. Mpaka najiuliza, ndugu, wapi tunakuwa? Mbona haiko shie ndo tulimuaga Yesu? Ni wale wale na wakamungiza visu. Herode na Yuda ndo walimuaga Kristo. Shie vengine hatujue tu kitu. Sikuizi mtoto ibanda kuna kwenda kadutu. Nyumbani tunaganda, tunafungwa kama kuku. Haya mambo usizani tu ni huku, ni dunia nzima, kwanza tena bora huku. Hawataki kuona watu kumi mnandamana. Corona haitaki mambo ya kupapa sana. Kuna wa mikono mbele ya kusalimiana. Sote tunafunga vinywa, kuna kuchekeana. Dunia na kwa ya uzuni, Mungu baba tukumbuke. Hakuna tena mabusu kati ya mume na muke. Baba Mungu siruhusu mwovu shetani atuteke. Tukumbuke hata nusu, baba yetu situ. Shina polisi na kuwa pusi na panya. Hauna cash neo watachopenda watakufanya. Ndugu zangu tujikinge sana. Ini kama vita na adui ataonekana. Mambo ya leo ya shida yote aliyopita.